Hatimaye. Basi ni bongera picha, bongera kazi. Warita polisi defected. Sauti unayosikia ni Wolfrey ya tena 7 voice. Na hii ni sauti ya sita katika picha yangu bomba. Warita polisi defected. Lakini picha hii itakuwa zinatoka sauti mbili. Ya sita na saba tukiwa nazidi kuhakikisha burudani unaipata kwa wakati. Burudani unazidi kuisongesha dubu anazito sana. Ni bongera picha popote ulipo mdau. Hakikisha ukosi kisanga kizito. Walaita polisi defected. Nini kilichoweza kutokea katika miaka ya nyuma mjini Shanghai? Lakini pia kwa sasa tupo na picha walaita behind the mission. Lakini pia bila kusahau tuko na picha walaita kuna picha nyingine kali inatoka Kill for Passion. Zote zinatoka, kwa hiyo twende sambamba tu katika moja mbili kwa kujili ya kukuletea burudani fresh, burudani bomba. Na hii ni 2021, tunazidi kuhakikisha burudani unazipata kwa wakati. Ni Wolfrey tena kama kawa, 7 voice. Hii hapa tunaunganisha. Basi tunazungumza miaka ya nyuma kidogo, miaka zamani ambayo watu wengi basi wa China walikuwa kiishi. Lakini ni historia ambayo imezidi kujirudia miaka na miaka. Siku zote Waingereza walianza kuwa China kabla wa Japan. Walikuwa China na kadhalika, mambo kadha wa kadha, kutokana na ushirikiano wa mataifa ulikuwa hapo zamani. Sasa katika ile harakati ya Muingereza kuwa nchini Japan, nchini China, basi wa Japani walikuwa na ushirikiano na Wajerumani. Ndipo wa Japani walipoamua kuweza kuvamia China na kumtoa Muingereza kwa makubaliano maalum. Sasa habari imezidi kuwa mbaya zaidi kwamba wa Japani wana mpango zaidi wa kuendelea kutawala hapa. Lakini bado Wajapani hawa hawajaweza kufika nchini China, ila taarifa za chini chini inaonekana kuna dalili ya Wajapani kuweza kufika. Basi kuna kijana mmoja alikuwa amekaa hapa, na binti mmoja alikuwa akija kumpitia hapa, kuna kitu fulani amemwachia. Mwamba mwenyewe anashangaa hapa mjini mambo yanaenda kwa secret code tu. Utaelewa, utajua ujui. Basi watu wanazidi kurusha mitambo iwani kutoa secret code. Hiyo ilikuwa ni simu za zamani, hizo ni secret code. Ukigonga mara mbili, ukiona kitu nakirudia mara mbili mbili kama una beep, basi jua kimeumana. Basi katika majira usiku, yule mtu alifika mpaka sehemu fulani, aligonga dirishani. Basi kulikuwa kuna siri nyingine ambako ipo. Watu hawa wanajuana kwa kukupeana kiela fulani. Kila mtu alichukua upande wa hela, alafu akiunganisha kione na fit, basi ndiye. Anasema kweli mambo yameharibika. Kadiri muda unazidi kwenda, mji unazidi kupotea. Sasa lazima tuweze kufanya mapinduzi, tujue namna gani ya kuweza kuishi, kuzuia na janga lote ambalo limeweza kutokea. Anasema ni kweli, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo bado hatujaya, tunahisi labda haijaweza kukaa sawa. Kuna vitu ambavyo tayari ambavyo sisi kama sisi inabidi tuweze kuvipambania. Ishika hii kitu alafu itazame kwa makini. Nadhani kwamba ni kitu ambacho unapaswa kuweza kuwa nacho makini sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba labda kuna vitu ambako nasema ambako inabidi uende kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Na hii ni kitu ambacho kitatufanya sisi tuwe katika sehemu salama salimini. Thank you.
Basi tunarudi katika upande wa pili. Yuko mzee mmoja ametulia hapa. Anasema hey, nini tena kinachoweza kuendelea? Sasa huyu ni afisa fulani. Anasema basi ile shida mheshimiwa, nitafanya kama vile ulivyoweza kuoda. Basi tupige chini upande kule, tunarudi katika upande wa pili. Ndani ya pub moja, mtaalamu wangu wa kazi leo ameingia. Huyu ndio styling katika picha hii. Na tutakuwa naye hapa mwanzo mwisho. Wase vipi? Sasa kuna njemba za kizungu ziko mundani. Isha kuambia Waingereza walikuwa bado hawajaweza kuondoka moja kwa moja China. Walikuwa bado hapo. Hii ni kabla wa Japani hawajaweza kuikamata China vizuri. Arasa kuna vitu fana nataka uweze kuniambia. Arasa hii kitu siwezi kusema. Hawa ni Waingereza walikuwa mundani. Sasa kulikuwa kuna ubabe fran. Basi katika ngome ya kichina kuna mzee mmoja, huyu ndo alipokea simu. Sasa miitwa huku, kuna sema ya bibi aende. Sasa ni ngome ya kichina. Sasa wakati upande nje, watu wanatembezewa mkono wa hatari. Sasa kuna jamaa walitumwa kazi kumfuatilia huyo bwana. Aliwachezeshia mchalimabi wa hatari. Arasanyie ndani ya mwambie mweze kulifuata na mnanifuatilia nini? Sasa kuna kitu ambacho tunakihitaji kutoka kwako. Nani kawatuma muje muendelee kunifuatilia? Basi yule mtu alivyopokea simu namzungumzie kiongozi wa kichina alikuja kuonana na boss ambaye ndo huyu. Huyu ndo general wa kichina ambaye ana nyadhifa za juu sana. Mheshimiwa, bado sijakuelewa nini ambacho unachotaka kuweza kumaanisha. Kwamba una maana kwamba una imani tena na sisi au inakuwaje? Lakini vitu kama hivyo vinakuwa sivyo, kwa sababu ni kitu ambacho nakuwa tofauti. Mimi sijasema kwamba sina imani ni. Lakini ni ninyi wenyewe tu labda mjitoa imani ndio mnaosema kwamba mna imani. Lakini kuna vitu ambavyo vinavyoendeshwa kinchi kinyemera sio vya kawaida, ni kitu ambacho sijapenda. Kwa hiyo lazima tuweze kuwa makini sana na kila jambo ambalo tunaweza kulifanya. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni muda sahihi wa sisi kuweza kufikiria tunafanya jambo gani ambalo litakale kuwa la busara kuliko kukurupuka kufanya vitu vya kijinga sana. Basi hawa Waingereza, kuna Muingereza mmoja alikuwa ana kibegi fulani hivi. Sasa jamaa wangu alimuona mtu akiingia katika sehemu na anahitajika aweze kufika, lakini pale pale kuna Waingereza sasa wengine wanakuja muda huo huo. Nao pia wanataka kile kibox ambacho mtu aliingia ndani hapo ako nacho. Sijui inakuaje hapo. Sasa mimi nafikiri kwamba ni muda wa sisi kuweza kutumia akili zetu na sio kuweza kuendeshwa na watu ambao hawana manufaa kwetu. Jaribu kuchukua muda wako sahihi na wakati wako sahihi kwa ajili ya kuweza kulifuatilia ile jambo kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mimi nikusisitize tu unatakiwa makini sana na ile mambo ambayo unayofanya. Kwenda tofauti ndo utafanya sisi kutoweza kuelewana sawa sawa. Nasema mheshimiwa, mimi nakuelewa vizuri sana. Basi kama unaweza kunielewa, nadhani kwamba ni muda sahihi kuweza kufuata kile ninachokisema. Basi ni katika nyumba ambayo watu hawa waliweza kuingia. Tian, tumehalama?
Sasa huyu mtu Muingereza alikutana na Mjapani. Katika mazungumzo yao walikuwa kiongea. Begi lenye nilokuambia kibox kenyewe ndio hiki hapa. Huyu ni Mjapani anaitwa hichi kitu. Anampa Muingereza. Ni kibegi fulani cha kina gold nyingi sana. Alafu huyu kuna kitu kingine anakitoa kibox fulani. Utaelewa tu. Lakini pale pale kuna uvamizi umeingia. Sasa Waingereza wameingia katika hii sehemu. Anasema bwana mdogo unanganika mjanja kweli. Ni wapuzi, mnataka nini? Sasa jamaa amechukua kila kitu. Chukua kile kitu ambacho alicholetewa na huyu bwana, chukua na pesa. Sasa wanajaribu kufungua mundani kuna nini. Fungua vitu vimehifadhiwa vya kutosha kweli kweli. Alafu kuja kufungua ndani hakuna kitu. Shit. Sasa huyu atasema kibox kiko wapi? Sasa alitakiwa aje na kibox, alafu matokeo yake kibox hajaje nacho. Nilisha sanuka kwamba ninyi ndo mnaofuatilia hili jambo, ndo maana sijabeba siri yote. Okay. Sasa ngoja nikushuhulikia. Kamchomeka kisu mzee. Hao Waingereza ni shida, wakatili kinyama. Japo kwa watu wengi wanasema Wajerumani, lakini Waingereza na hao ni miongoni mwa wakatili hapo zamani. Sasa jamaa wangu naye pia akaingia kwenye nyumba ile ile. Ni kama hoteli fulani aliweza kuzuilia, akatoa kozi moja tu. Sasa tuambie kama tena huyu mtu. Sasa wakati anaenda kuchukua hizi mpunga, jamaa kicheche alikuwa tayari ameshaweza kuingia ndani. Kwanza akawazabanga hao ambao walikuwa kiweza kumletea shida bwana mdogo. Na mwisho wa siku aliwashirikia barabara, wanakuja kutoa pipe we. Kapigo moja hatari. Sasa je, ni kuchukua ile begi fedha kusepa. Hapa tunakacha. Sasa kaondoka na fweza zile. Lakini kumbuka yule mtu aliyeondoka na hizo kibegi cha hela, akona kibox kingine cha siri ambako hata huyu mwamba pia ametumwa kazi kwa ajili ya kwenda kukipata kile kibox. Ni shida ni kwere. Tusonge mbele. Sasa majira usiku mwamba anaenda taratibu, tunamwangalia tu bwana. Harakati zake zipoje. Mboka leo chokozi ni Waingereza. Waingereza wakatagi tama mapema. Sasa akaona bora ingie ndani chapu. Acha sanuka hapo. Sasa wanarudi ndani, yule mtu bwana mke wake alikuwa tayari ameshaweza kuuawa. Ashauawa na wale wadawa. Sasa nishakwambia Waingereza huwa wachagi vivi. Walikuja bwana. Sasa mwamba kasanuka. Ile kujificha tu mzee. Chumwa zilipigwa za hatari. Sasa wamekuja wale wababa, wamekuja kwa mara nyingine tena kuhakikisha hapo anachukua kitu ambacho anachokitaka, wawezi watu wa kuondoka na pesa. Sasa inakuwaje hapa ni kuweza kusepa. Wewe jamaa vipi, rudi huko, acha utaila wewe, utauawa kindezi. Sasa ni kuweza kusepa. Wanaume wameshaingia ndani. Sasa je, piga risasi wapi? Watu washakacha. Oya, msiache hata kivuri, fuatilieni mwanzo mwisho. Basi upande wa pili kuna gari moja lipo porini huko. Ehe. Imosha. Vipi uko poa? Imosha, jeje kanta. Sasa hapana bwana, mimi niko fresh lakini. Akimtazama akaona hicho kisu hicho. Entrant. Cha kawaida, chukua hiki kitu, haina shida hiyo. Utapona tu. Nizimejitahoda. Asio sasa kwa nini unaweza kunisaidia mimi? Kuna chura. Au una lengo lipi? Nimechaoni. Mimi sina lengo lolote, nataka tu wewe uweze kuwa salama. Usinichekeshe ba. Mshauri hapo, mzao. Oh, usiogope bana. Utanipa hizo fedha nizishike, usije kanyang'anya. Nini tena? Ah. Basi katika upande wa pili, yule kiongozi alikuwa akifuatilia sana maneno aliyoambiwa na bosi wake, kwamba inabidi afuatilie mambo ya kipuzipuzi yaondolewe mapema kabla kujaribika. Kumbuka siku zote kama kunatokeaga uvamizi nini, wakubwa wanawahi kupata siri mapema. Sasa hii ni siri ambayo imeingia katika ngome ya Kichina mapema sana kabla haijavuja popote. Ni siri gani? Basi ni kuhusu wa Japan, kwamba wana mpango wa kuweza kuvamia China.
ni siri ambayo imevuja. Sasa anasema sasa inakuwaje? Kuna namna ambayo inabidi tuweze kuzuia hili jambo. Kama ni mipaka basi kuweza kuifunga kwa ulinzi mkubwa sana. Wakati walikuwa tayari wameshaanza kuanza kuondoa Waingereza taratibu. Alafu inasadikika tena kuna uvamizi utakuja utokea siku za mbeleni wa Japan. Hii kitu ilikuwa inawachanganya kwa kweli. Bidao, yeye la fasa ndio. Asema mheshimiwa. Ah, kuna watu fulani walikuwa wakizidi. Changua. Kuletelete tu mazaga mazaga, si unajua tena msosi nini. Asiye kitu cha moto hiki. Shukrani kwa kuja nisoko. Anasema nini bana wewe hebu kwenda. Mimi nitatumia haya, twende. Huyu ni kiongozi mwingine askari. Eh, polisi huyu. Utajua tu kwa nini naleta polisi defected. Ni kwa sababu rushwaji. Eh, wararushwa nini ndo vyote kwa ujumla. Polisi kutofanya kazi yao vizuri inapelekea kuitwa polisi defected. Sasa utaelewa maana yake. Basi mwamba naye pia aliweza kupata ujumbe wa siri ambao alipewa tu kama ishara kudokezwa kwamba kuna mtu anabidi aweze kufuatiliwa. Ni mtu gani? Kwamba mtu anabidi afuatiliwe. Sasa inakuwaje? Kuna mtu ana ujumbe wa siri ambao anatakiwa kamatwe. Ana kiboksi fulani ambacho kinatafutwa kinyama. Basi katika treni yuko mtaalamu wangu wa kazi na huyu bwana wanasafiri. Sasa jamangu ana mawenge hatari. Kumbuka siri aliyokuwa nayo ni siri kubwa kulikweli ambayo hapaswi kuweza kujua mtu yeyote pasipokuwa na idhini yake yeye mwenyewe. Tukajua. Na yeye mwenyewe pia ni kama secret code fulani ambayo ametumwa kwa ajili ya kupeleka mzigo sehemu fulani. Nasema vipi? Na hii kitu umepiangwa. Haitakiwi vuje. Tunaona kushoso ile. Ndio, lakini tunataka pia tuweze kushare mawazo ili tuweze kukusaidia. Mimi nimepewa ujumbe wa kukufuatilia wewe ili nikulinde. Sasa natakiwa lazima nijue nini kinachoweza kuendelea. Sasa kama umepewa ujumbe kuja kunilinda, sasa kwa nini unataka kujua yale kwa ndani? Ah, basi potezea. Ah, no, subiri. Basi wakiwa bado kwenye treni. Ehe. Basi upande wa pili kuna kijana mmoja anatengeneza gari hapo. Eh, gari ya kijeshi. Sasa siku zote sio kila polisi anakuwa ni mwema. Polisi wengine wanakuwa ni wakutumwa tu. Sasa mtazame huyu polisi, kiongozi mkubwa kabisa wa kipolisi. Arifika hapa, sasa vipi mheshimiwa? Kinga wewe nadhani kwamba hiyo treni bado haijaweza kupita. Ambaye nataka tuweze kuipata. Nashukuru sana. Na nafikiri kwamba kuna namna fulani ambapo inabidi tuweze kujua kwamba tunaishiaje na tunaanzaje. Basi mimi nishukuru kwa ujumbe ambao umeweza kunipa. Lakini nadhani kwamba hii kitu itachukua muda sana wewe kuweza kukamilisha. Unatakiwa uweze kwenda taratibu sana mpaka uweze kupata. Okay. Basi nadhani kwamba itakuwa fresh. Nafikiri kwamba ni jambo ambalo natakiwaweze kulijua vizuri sawa sawa. Okay, sawa. Bwana mdogo nashukuru. Haina tabu. Basi tunarudi tena katika upande wa train. Wakati safari inazidi kuendelea. Ehe. Mamba alikuwa na mawazo makubwa sana. Kumbuka sio kila mtu unaweza kumuamini sana. Ehe. Hiyo ndio sheria. Bwana, basi ni kwambie kwamba ilikuwa nafasi ya kwanza. Ni picha moja bomba. Ina story moja imesimama sana. Wadau wote ambao wanapenda visasi, mapenzi, mkono, basi upo humu. Utafurahi, utaenjoy. Bila shaka Wofu DJ tena mwanzo mwisho. Siwezi kukuangusha na sichaguagi picha mbovu. Picha zote nazo tafsiri basi zimesimama kulikweli. Ni picha tamu. Ukiona picha nimeipiga, basi ujue ni picha kali. Kwa ni wewe tu. Tende sambamba.
katika picha mpya wanaita polisi defected. Bonge la kazi, nikwambie bye bye, tukutane nafasi ya pili katika picha bomba wanaita polisi defected. Tumewasha na tunasongesha dubwa na mwanzo mwisho. Wofu DJ tena kama kawa, tunaunganisha madudes kibao kama haya. Bye bye. Chila